Sema Roho Mtakatifu, sema Mungu uliye hai, katika jina la Yesu niko mbele zako jioni ya leo. Niko tayari Bwana kusikia neno lako. Niko tayari Bwana kusikia neno lako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu nihudumie Bwana. Sema nami Bwana sawa sawa na mapenzi yako jioni ya leo, katika jina la Yesu. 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 Mungu uliye hai, jioni ya leo ni jioni yangu ya kupokea sauti yako ikinena nami. Jioni ya leo ni jioni yangu ya muujiza kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu. Yaguse maisha yangu, iguse familia yangu jioni ya leo, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Sasa tuko kwenye kipengele kinaita usikivu wa kiroho. Maana ya usikivu wa kiroho. Nimekuambia maana jana, nimekuambia maana kama 4, si ndio watu wa Mungu? Maana kama 4, na nilishia kwenye maana ya 4 ambayo inasema usikivu wa kiroho ni kuwa na macho na masikio ya kiroho yaliyo wazi kutambua ishara, maono na maelekezo ya Roho Mtakatifu hata katika mambo madogo madogo. Roho Mtakatifu akiwa anaongea na wewe personally. Nikisema personally, maana yake binafsi. Anaweza kuongea na wewe kwenye levo ya roho yako. Unisikilize. Anaongea na wewe ndani yako, ndani kwa ndani, lakini kwenye levo ya roho yako. Anapoongea na wewe kwenye levo ya roho yako, ni pale ambapo anashuhudia na roho yako. Roho yako, kumbuka nazungumza roho. Ukisoma kwenye Biblia, Walumi ile sura ya 8 mstari wa 16, tuanzie hapo. Walumi sura ya 8 mstari wa 16. Walumi sura ya 8 mstari wa 16. Walumi sura ya 8 mstari wa 16. Maandiko yanasema, Walumi sura ya 8 mstari wa 16, maandiko yanasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na nini? Na roho zetu. Maana yake kuna ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani ya roho zetu. Usije ukasahau, ndani ya roho. Roho ya mwanadamu sio mwili. Roho, mwanadamu ana roho, ana nafsi, alafu anakaa kwenye mwili. Kwa hiyo ana pati 3. Sasa Roho Mtakatifu anapoongea na wewe, huwa anaweza akazitumia pati zote 3. Kuna vitu anaongea na roho yako, na kwenye roho yako anapoongea ni kukupa ushuhuda, kukuhakikishia, kukupa hakikisho ndani ya roho yako kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Ndio maana angalia, kuna mahali mtu anaweza akapitia, mwili wake umeharibikiwa, nafsi yake imebeba mambo mengi, imevurugika, ina uchungu, ina nini. Anafika mahali anatamani labda kwenda kujitoa uhai. Sasa Roho Mtakatifu akija akitaka kuongea na nafsi yako, haiwezi kusikia kwa sababu imeshafanya maamuzi. Akija kwenye mwili wako, ndio kabisa
hauelewi chochote. Anachofanyaga, anaenda ndani ya roho yako, na kule ndani ya roho anaanza kukuuliza maswali. Kwa nini unataka kufa? Hujui wewe ni mtoto wa Mungu? Ndani ya roho yako atakuwa akiongea kwenye levo ya kukukumbusha wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Saa hiyo nafsi imesahau, saa hiyo mwili wako ndio kabisa hausensi chochote. Anaenda kwenye roho. Nisikilize, ni sawa na mtu ambaye amepigwa na usingizi wa kiroho. Mtu akipigwa usingizi wa kiroho anakuwa kama mtu mfu. Narudia tena, anakuwa kama mtu nani? Mfu. Akipigwa na usingizi wa kiroho anakuwa kama mtu mfu. Kinachokuwa kimekufa, nafsi yake inapoteza sensi za kiroho. Ufahamu wa kiroho ndani ya nafsi yake hauko tena. Kumbuka, ufahamu, akili, mawazo yanakaa kwenye nafsi. Mwili wake huu unakuwa unatekeleza maovu tu. Maovu ndiye yamekaa kwenye mwili. Nafsi yake inakuwa imekufa, haisikii hata dhamiri. Ile dhamiri ya kujihukumu inapotea kabisa. Hasa Roho Mtakatifu akitaka kumfufua mtu wa namna hii, kumwamsha, anaenda anawasha moto ndani ya roho yake, ndani ya roho yake ile. Anaanza ile roho yake ile kucommunicate na roho, kuongea na roho yake. Alafu huyu mtu utashangaa, anaenda kufanya maisha yale yale aliyoyazoea, lakini anaanza kusikia, mbona kuna kitu tofauti ndani ya roho yangu? Mbona kuna kitu najisikia tofauti? Anaenda ndani ya roho. Sasa roho inapoamka, maana yake inaanza kusikia ushuhuda. Roho inapoamka, nafsi inaanza kupokea uhai. Inaanza kuiambia nafsi, amka, amka, amka. Alafu anasema, leo najisikia kwenda kwa kanisani, leo najisikia kwenda kanisani, leo najisikia kwenda kwenye maombi. Leo alikuwa ajisikii siku zote. Ule mchakato haujaanzia kwenye nafsi, umeanzia ndani ya roho. Kama kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina. Sasa unisikilize, Roho Mtakatifu anapoongea na wewe, usikivu ninaosema wa kiroho sio usikivu kwenye mwili tu, wala sio usikivu kwenye nafsi peke yake. Ni usikivu mpaka ndani ya roho yako, rohoni. Kwa sababu ibada haianzii kwenye nafsi. Ibada ambayo Mungu anawatafuta wamwabuduo katika roho na kweli, haianzii kwenye nafsi. Ibada ya kweli inaanzia kwenye roho yako. Ndio maana ukifanikiwa kile unachokifanya mwilini, kuimba, kukaanzia ndani ya roho, kukaja na kwenye nafsi nako kukadaka, alafu na mwili ukadaka, wewe haui wa kawaida. Ndio huyu mtu tunasema amezama rohoni. Maana yake matendo anayoyafanya hayaanzii mwilini. Haleluya. Sasa mwalimu, inawezekaneje mambo haya? Sio kwa nguvu zako, ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ukijaribu kwa nguvu zako huwezi. Ndio maana unaweza kukuta mtu anatamani kuomba mfululizo masaa 7, yani akai kwenye maombi masaa 4. Akijipanga, akienda, akiomba nusu saa, jasho limemtoka, anainuka anasema, muda wote huu nimeomba, kumbe ni nusu saa.
kwa sababu kile hakiwezekaniki ni mpaka kizaliwe kutoka ndani kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu akielewa hili, ndani ya moyo wake kutakuwa na desire, kutakuwa na shauku ya kusema, Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya kunisaidia kutoka kwenye roho yangu. Anza kuongea na roho yangu, nisaidie kuanzia ndani ya roho yangu, nisaidie kuanzia ndani ya roho yangu. Ndio maana sasa Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu. Lile neno pamoja, maana yake roho yako inatakiwa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Roho yako inatakiwa izamishwe ndani ya Roho Mtakatifu. Okay, umenielewa hapo bila shaka. Jambo la pili, Roho Mtakatifu anapoongea na wewe, huwa anaongea na wewe kwenye nafsi. Kwenye nafsi sasa, kule ndiko ambako unasikia anaongea na wewe kupitia mawazo. Sema mawazo, sema mawazo. Ukisikia kwamba Roho Mtakatifu ameweka wazo jipya, maana yake amecommunicate, ameongea, amewasiliana na wewe kukueleza mpango wake, lakini ameuleta kwa njia ya wazo ndani yako. Lakini kuna wakati ambao anazungumza na utajua kabisa, haya sio mawazo yangu, haya ni mawazo ya Mungu. Maana yake Mungu anaongea na wewe kupitia mawazo. Ukiona anaongea na wewe kupitia mawazo, maana yake anaongea na nafsi yako. Na Mungu anapoongea na wewe kupitia mawazo, kitu anachowinda ndani yako, ukumbuke, ni kukutengenezea standard ya maisha. Mifumo ya maisha inatengenezwa kwenye moyo. Ninaposema kwenye nafsi, ndio moyo huo huo. Haleluya, watu wa Mungu. Anapozungumza na wewe kupitia mawazo, kupitia fikra, anaongea na wewe kwenye nafsi. Kwenye nafsi. Wagalatia, fungua kitabu cha Wagalatia. Mandara bashanda. Wagalatia, Wagalatia ile sura ya 4. Umeiona sura ya 4 mstari wa 6. Sura ya 4 mstari wa 6. Sura ya 4 mstari wa 6. Anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, narudia tena samani, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana. Hasa angalia, anaposema wana, maana yake ninyi mmempokea Yesu moyoni mwenu na kufanyika kuwa wana wa Mungu, mmeokoka. Ndio maana mtu akitaka Roho Mtakatifu awe anaongea naye, analia moyoni mwake, lazima cha kwanza awe mwana. Na ndio maana wokovu ni muhimu, watu wa Mungu. Mahusiano yako binafsi na Mungu ni muhimu sana. Mahusiano yako binafsi na Mungu ni ya muhimu. Anasema kwa kuwa mmekuwa wana. Mmekuwa wana. Anasema Mungu alimtuma Roho wa mwanae, yaani Roho Mtakatifu. Alimtuma akae wapi? Moyoni. Sema moyoni. Maana yake akae kwenye mioyo yetu. Alafu anasema aliaye Aba, yaani Baba. Maana yake hakai kimya kwenye mioyo yetu.
Akikaa kwenye mioyo, lile neno akikaa, maana yake alimtuma ili aishi ndani ya mioyo yetu, aishi. Ndio maana angalia, Roho Mtakatifu akija ndani ya moyo wako, haji ili ingie na kutoka, anakuja ili aishi. Na kama anaishi, unapompa nafasi ya kuishi, kwa maana ya kuhusiana naye, ukimpa nafasi ya kuishi ndani, yeye anaanza kutengeneza makazi yake. Kwa sababu moyo wako unapokuwa makazi yake, anaanza kutengeneza huo moyo. Kama aliukuta una majeraha, kama aliukuta una uchafu, ndio maana Roho Mtakatifu pia ana nguvu ya kutakasa, kwa sababu anayo maji. Yale maji kazi yake moja ni kusafisha. Kwa hiyo akipata nafasi kwenye moyo, anaanza kuutakasa moyo wako, kuondoa madubwasha machafu yaliyokuwa yamekaa kwenye moyo. Anaanza kuweka mawazo mapya, kutengeneza new system, kwa sababu kwenye moyo ndiko kuliko na chemchemi ya uzima. Ndio maana Mithali inasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Maana yake nini kulinda moyo? Usiruhusu kitu kisichohitajika kuingia ndani ya moyo, kwa sababu ukiruhusu kitu kingine kuingia ndani ya moyo, kinazalisha aina nyingine ya maisha. Kuna watu wanaishi maisha ya huzuni kwa sababu kuna kitu walikiruhusu kikaingia kwenye mioyo yao. Na ndio maana unaona Mungu anasema nipe moyo wako. Miungu nayo inataka moyo, shetani naye anataka moyo, kwa sababu shetani anajua ili akutengenezee mifumo yake, anautaka moyo wako. Na saizi yeye ametengeneza mbinu nyingi sana za kuteka moyo wako. Anatumia teknolojia, anatumia watu. Kwenye simu humu kuna vitu ukienda kuviona, kuna programu mbalimbali ukiziona humu, nyingine ni mkakati wa adui kabisa wa kukutoa, kuteka moyo wako. Umekazana tu na YouTube, umekazana na Facebook, uchuji kwamba unaangalia nini, kumbe anautafuta moyo wako. Tafuta moyo wako, utakutana na mafundisho ya ajabu kweli mle ndani. Kumbe kinachowindwa ni moyo wako tu. Ndio maana lazima ujifunze kulinda moyo. Na ndio utashangaa mtu mwingine akishaanza hii darasa la kulinda moyo, moja ya kitu ataanza kupewa tahadhari, muda wa matumizi ya simu yake. Utashangaa tu. Na saa nyingine mwingine anaweza kaenda mbali, simu yake inaharibika au inaibwa, alafu anaanza kukemea shetani. Kumbe Mungu anajaribu kumsaidia, kwa sababu umekuwa addicted. Kuna mtu analala mpaka saa 8 lakini yuko busy na simu kabisa. Haleluya, haleluya. Kwa sababu moyo unakula kwa kile unachokiona, unachokisikia, kinaingia ndani ya moyo. Sasa Roho Mtakatifu akiingia ndani, huwa anakuwekea standard. Kuna vitu atataka uvisikie, vingine hapana. Kwa kadri unavyolazimisha kusikia vitu vya ovyo, kule ndani unajinajisi, unamuhuzunisha Roho, unamnyamazisha. Kumnyamazisha maana yake unamzimisha. Biblia inasema msimzimishe Roho. Kiingereza inasema unafanya kitu kinaitwa quench. Quench maana yake ni kama unazima moto uliokuwa unawaka. Wale zima moto wanapoenda kumwagilia yale maji, kwa kuna vitu wewe unapoviruhusu moyoni vinaenda kuuzima ule moto wa Roho. Unabaki tu nimeokoka, nampenda Yesu, lakini moto wa Roho Mtakatifu umezima.
na moto wake ukizima, kuna vitu haoperate, anatulia kimya ndani. Unaweza ukaenda mbali mpaka ukamfukuza na kumfukuza asiwepo. Sasa anapoongea na nafsi yako, anatumia mawazo, anatumia akili. Utasikia nimepokea akili mpya. Wewe unafikiri ni akili mpya, kumbe ni anaongea na wewe, kwa anakuwekea akili kule ndani. Unaona kuna akili mpya, ina program, inachakata mambo kwa utofauti, kumbe ni Roho Mtakatifu anaongea na wewe kupitia nafsi. Kwa hiyo usikivu mwingine, mwalimu kwani unaongea hivi? Usikivu mwingine unaohitaji ni kwenye eneo la nafsi, na nafsi za watu wengi hapa zimeshambuliwa, na huko ndiko anakotengeneza maisha. Sikiliza, Biblia inasema hivi, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali ngapi? 23:7. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa Roho Mtakatifu akipata nafasi, akiwa anaongea na wewe kwenye eneo la nafsi, huwa anabadilisha unavyoona. Maana yake kuna macho yako kwenye nafsi, yanaona kwenye eneo la nafsi, huwa anabadilisha unavyoona, unavyohisi, anabadilisha mitazamo, anabadilisha mawazo. Akiwa anaongea kwenye levo ya nafsi, unamsikia akiachilia mawazo ndani yako. Na saa nyingine atazungumza na wewe vitu vya kawaida mpaka unajiuliza, Mungu nisaidie, kwa nini ili wazo linanijia kuhusiana na huyu mtu? Wewe unafikiri ni wazo, kumbe Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwenye nafsi yako kukuonyesha mjue huyu mtu. Ukiwa makini kwenye nafsi yako, kuwa na usikivu, hata watu unaohusiana nao utawajua. Utawajua watu wema, utawajua watu wasaliti, utawajua watu wabaya, utawajua watu wanaokuchekea ukiwa nao alafu wanakusema vibaya wakiwa peke yao. Utawajua. Mtu akiwa mbali anakusemaje, utajua tu. Anaongea nini, utajua. Utafahamu, kwa sababu umempa nafasi Roho Mtakatifu, na itakulinda, itakutunza. Kwa sababu matatizo mengi tunaokutana nayo ni kwa sababu tumekosa usikivu wa ndani. Mimi nafahamu, mimi mwenyewe kuna baadhi ya changamoto ambazo nimekutana nazo nyingi, lakini ukija kuona shida yake kubwa, mengine hata sikutakiwa kukutana nayo, ni kukosa tu usikivu. Unaona, kwa mfano kama binti anaumizwa kwenye mahusiano, usifikiri Mungu akumuonya kama binti alikuwa ameokoka. Utaona kabisa kuna namna alikuwa akikatazwa, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa anawasiliana na wewe kwenye eneo la nafsi au moyo, ndio eneo ambalo huwa anatumia na viashiria. Ndio maana nimekuambia kuwa na macho ya rohoni, kuwa na macho na masikio yaliyo wazi, kutambua ishara. Roho Mtakatifu anazitumia kwenye moyo, kwenye nafsi na kwenye mwili. Ishara hatumiagi ishara kwenye roho, anatumia kwenye moyo na kwenye mwili. Na kwenye mwili ndiko ambako mtu anaweza akasikia mpaka sauti ile live kabisa. Anatembea hivi, anaona ni kama wako wawili wanaongea, anaweza akasikia. Sasa huyo anayesikia, maana yake ni yule, unakuta sio mara zote Roho Mtakatifu atatumia hiyo. Unakuta saa nyingine amefunikwa na kiwango fulani cha uwepo wa Mungu, sio tu anasikia ndani kwa ndani, anasikia kabisa sauti ikiongea naye. Lakini mara nyingi Roho Mtakatifu anatumia ndani kwa ndani, na hata ishara nyingine anazitumia ndani. Kwa mfano, mmoja anasema, mwalimu, nataka kuongea nini? Sikiliza. Umewahi kusikia maandiko yanasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu? Umewahi? Anasema iamue wapi? Maana yake amani ifanyike kuwa mwamuzi. Yaani kuna jambo ujui uamuaje, afu neno linasema amani ya Kristo
iamue. Maana yake amani inaweza kutumika kama mwamuzi. Sasa ile ni ishara, ni lugha ya Roho Mtakatifu. Kuna kitu unapata shida, afu ghafla anakukosesha amani. Wapi? Kwenye moyo, ndani ya nafsi yako anakukosesha amani. Maana yake anatumia ishara. Sasa angalia, kama hauna usikivu wa kiroho utashindwa kutambua hiyo ishara, alafu mpaka jambo linakukuta ndipo nakumbuka, ndio maana nilikosa amani. Hujaisikia mara nyingi unasema hivyo kwenu? Usemagi, unasema ndio maana nilifanya nini, lakini nikalazimisha. Kwa hiyo wakati nazungumza hapa juu ya kuongea na Mungu, kumbe sasa umeanza kugundua Mungu anaongeaga na wewe, ila wewe kwa kuwa huna usikivu unalazimisha mambo. Saa nyingine anakuonya, huyu rafiki sio mbaya. Unajua kuna utofauti kuwa na mtu sahihi na kuwa na mtu, kwa sababu mtu anaweza kuwa mzuri, yuko vizuri kabisa, lakini sio sahihi kwako. Sio sahihi. Yaani sio mchawi, ni mcha Mungu, ni mzuri, lakini sio sahihi. Yaani huyo mtashirikiana nayo tu mambo mbalimbali, lakini hawezi kuwa sehemu ya urafiki na wewe, kwa sababu akiwa rafiki. Unajua ngaye kwambia, kuna mtu unaweza kukutana naye hivi ana madhaifu mengi, alafu Mungu anakuambia huyu ndio sahihi, alafu ndio una amani naye kabisa. Sasa usahihi wa mtu sio ubora, sio mtu kutokuwa na madhaifu au kuwa nayo. Ndio hiki tu watu wanapata shida wakioana, kwa sababu walipokuwa kwenye uchumba I love you wamepofeshwa macho, yani wanapendana, wamepitilizia. Wakiingia kwenye ndoa ndio anaanza kugundua kumbe unakasirikaga hivi. Sasa anaanza kusema nafikiri labda hakuwa sahihi. Unaona akili hiyo mbofu. Kumbe usahihi wa mtu, na unisikilize, kichwa chako kiingie hii akili uelewe. Usahihi wa mtu sio kutokuwa na madhaifu. Kuna mtu unaweza kumuona amekamilika kila kitu, lakini sio sahihi. Na kuna mtu kabisa ana madhaifu fulani ambayo hata wewe uyapendi, lakini ni sahihi. Wale wanaojifunza shule ya wanafunzi wa Yesu wataelewa. Petro angekuwepo leo, angeshatengwa makanisa yote hapa, mimi nakwambia. Kwa tabia ya Petro, sijui nani angekaa naye, labda katibu angekaa naye, sababu naonaga hata akiumia anakuna tu kichwa, alafu anavumilia, alafu asema imeisha hiyo. Lakini mimi na uhakika kwa makanisa ya sasa Petro alishatengwa. Petro alikuwa na kimbelembele. Petro alikuwa anachukua maamuzi hata ambayo hajaambiwa. Wako na Yesu wanataka kumkamata, kashachukua panga, kapita na sikio la mtu. Na makanisa ya sasa yalivyo na utaratibu, ungesema mtu wa namna hii hatufai, atatoleibia kanisa. Lakini kumbe huyo alikuwa ni mtu sahihi sana, na hachelewi kukukana Petro. Na umemwonya leo kwamba kesho utanikana wewe. Akwambia mimi nikukane? Mimi niko tayari kufa na wewe, niko tayari kufa na. Alafu unashangaa umetingwa tu, umebanwa. Unamsikia kabisa anasema huyo mbona hata simjui mimi. Mbona tulikuona wote mnatumika pamoja? Hamna, mimi nilijiaga tu, mimi sikuwa na mpango naye. Sijui unanielewa? Anakana tena, sio mara moja, mara tatu, mpaka jogoo anamkumbusha. Yaani Mungu anaamua kutumia jogoo aongee na Petro kwamba wewe Petro, hii ni mara ya tatu. Sasa ukiona mpaka Mungu anatumia jogoo akukumbushe, ujue hali ni mbaya. Kuna watu wachache tu ambao Mungu aliamua kutumia mpaka wanyama wawakumbushe. Balaam, Petro, Yona mpaka akamezwa ndani ya samaki ndiye akakumbuka kwamba Mungu niko tayari. Akasema hamna shida, samaki amekufundisha
kaenda kumtapika nchi ile ile ambayo alikuwepo. Sasa kuna watu wanasubiri mpaka umezwe ndani ya samaki ndio ukumbuke. Sasa hiyo ni hatari sana. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Bwana asifiwe. Petro angetengwa kabisa, na wako akina Petro wengi wametengwa kwenye makanisa, wengi sana, kwa sababu hatukujua kuwatambua watu sahihi. Watu sahihi, watu wa Mungu, hatuwatambui kwa jinsi wanavyofanya tu, tunawatambua kwa jinsi Mungu amewaweka. Mungu amewaweka. Mungu amewaweka. Wewe unaona mtu kama Yuda, msaliti ndiye anapewa kuwa mhasibu, mbeba mifuko, na Yesu alishajua. Unajua Mungu anajua kabisa Yuda ni msaliti, atanidalalia na vipande vya, lakini unaona alipiga kazi. Unausete mchezo kutunza pesa za kundi zima. Wauliza wanaotunza pesa, usiete mchezo. Ndio maana ukipewa kazi kanisani ya kutunza pesa unataka kujiombea sana kabisa. Mimi si nimesomea pia hela, najua unataka kujiombea mno mno, kwa sababu kuna kaigo fulani hivi huwa kanainuka kenyewe tu, hata hujui kametoka wapi. Watu wanaweza kukwambia yani pesa sio za kwako, lakini unazizuilia, unaambia amna, hizi nasema ziendi huko, mpaka wanashtuka imekaaje? Yani ni ka principle tu fulani kanatoka. Unamkumbuka Yuda? Mwanamke amekuja pale anampaka Yesu mafuta ya mahamu ya gharama, akaona uharibifu wa fedha. Yani watu wanaotunza fedha wanakaa uchungu fulani hivi. Sasa watu wanaonaga kama tamaa ya Yuda pale, amna, ni katabia tu fulani hivi ka utunzaji wa fedha. Anambia uharibifu bwana, uharibifu bwana. Mafuta haya yana gharama sana. Yes, tungeenda kuwapa maskini. Anatoa hoja ya nani? Kwenye kuwapa maskini, si tutakula na njiani nyingine? Tutaenda hivi hivi bule bule. Yesu akasema maskini mnao siku zote. Haleluya, watu wa Mungu. Mwalimu, ulikuwa unaongea hivi vyote kwa ajili ya nini? Kuwajua watu sahihi. Ukitumia macho utawafukuza watu sahihi kwenye maisha yako, utawatimua. Ukitumia macho ya nyama utawatimua watu sahihi kabisa, na utapoteza kuwaamini kwa sababu umetumia macho ya nyama. Roho Mtakatifu anaongea, watu wa Mungu. Unatakiwa uwe na usikivu wa nafsi, na vitu vingi vimeharibika kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutokuwa na usikivu. Sasa hivyo ni vichache tu nimekupa mifano. Unakuta mtu anajisikia kukosa amani. Yani safari ipo, sio kwamba atapata ajali, amejisikia kukosa amani kusafiri, lakini analazimisha, anasema ni msiba, sasa watanionaje? Anaenda msibani, anarudi, anasema nilikuwa tunakosa amani, mimi sikujua. Kumbe kuna kitu cha kiroho kimefanyika pasipo yeye kujua. Baada ya miaka 3-4 kuna matatizo yanaanza kuinuka kwenye mwili wake, kwenye familia yake, hajui chanzo. Kumbe ni ule msiba ambao Roho Mtakatifu alikuwa anamnyima amani kwenda. Kuna mambo yatafanyika kule, aidha ni kwa chakula au ni kwa nini, kwa sababu kuna mambo Roho Mtakatifu akikuzuia, usiseme amesema tutakula vya kufisha, havita tu. Akikuzuia ukila lazima kikukute. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Akikuzuia ukalazimisha, na sisi tumekutana na vitu vingi sana kwa sababu ya kutokuwa na usikivu ndani ya mioyo. Sio kwamba aongee, na hapa mmeshajua kwamba kumbe nyinyi mnaongeaga na Mungu, lakini kwa sababu hamna usikivu ule, uelewa, unafikiri Mungu aongeagi na mimi. Hata ukimuuliza mtu, nisingefundisha hapa ningekuuliza wangapi wanaongea na Mungu hapa? Unasema sijui niliongeaga naye lini. Kumbe inawezekana na leo tu kaongea na wewe. Yana anaongea hivi tu ninavyoongea hapa, anaongea na wewe, kwa sababu kuna vitu nikiongea unakumbuka kwamba maana yake ameongea na wewe. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini kwa kukosa usikivu tunashindwa kutambua ishara, maono, kwa sababu kuna matukio yanatokea kwenye maisha mengine, sio matukio, ni sauti.
ni ishara. Wewe unaona tu tukio limetokea, unafikiri ni tukio la kawaida, kumbe ni ishara. Mungu anazungumza. Kuna matukio kwenye familia makubwa makubwa unakuta yanatokea, kumbe Mungu anazungumza. Na saa nyingine yanakusumbua, likitokea linakusumbua sana, linakukosesha usingizi, haliondoki kwenye akili zako, unalikumbuka tu mara kwa mara, kumbe ni Mungu anazungumza. Ila kwa kuwa sasa huna usikivu, huchukuzingatii. Na ndio sababu wengi na watoto wetu wengi wamefika mahali pabaya, kwa sababu tuliotakiwa kuwa na usikivu hatuna. Mungu atusaidie na akusaidie. Kama nanielewa sema amen. Kwa hiyo usikivu wa kiroho ni kuwa na macho na masikio ya kiroho yaliyo wazi kutambua ishara, maono na maelekezo ya Roho Mtakatifu, hata kama katika mambo madogo madogo. Andika Mathayo 13 mstari wa 14 hadi wa 16. Haya yote nilikuwa naeleza, mwalimu ulikuwa naeleza wapi? Nilikuwa naelezea hapa ili angalau upate picha pana. Sije ukasema tu ishara nazungumza nini. Mathayo 13 mstari wa 14 hadi wa 16. Ngoja nisome hapo, tuende kipengele kingine, alafu tuingie kwenye maombi. Mathayo 13 mstari wa 14 hadi wa 16. Mathayo 13 mstari wa 14 hadi wa 16. Maandiko yanasema, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito. Angalia anachozungumza nini? Anazungumza mioyo kuwa nini? Mioyo kuwa nini? Akizungumza mioyo, maana yake anazungumza kwenye eneo la nafsi. Anasema mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema. Sio kwamba hawasikii kabisa, wanasikia lakini hawasikii vema. Alafu anasema na macho yao wameyafumba. Alafu anasema wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Umeona mchakato wa kupona? Wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, alafu wakaelewa, wakaongoka nikawaponya. Na ile neno kuongoka ni kuconvert. Kuongoka ni kubadilika, kuchange, kugeuka. Yaani mtu anasikia, anaona, anaelewa, alafu anageuka. Akishageuka tu Mungu anamponya. Anamponya. Kuna vitisho vya nguvu za giza hautavishinda kwa kusema shindwa shetani. Vingine ili uvishinde ni mpaka umegeuka, umeelewa kwa Mungu. Sasa angalia maana nyingine, angalia haraka haraka, tuende mbele sasa. Maana nyingine, usikivu wa kiroho ni hali ya unyenyekevu iliyoko ndani ya moyo wa mtu, ya kukubali kuwa Mungu ana mamlaka ya kusema na wewe una wajibu wa kusikiliza. Usikivu wa kiroho ni hali ya kiroho, ni hali ya unyenyekevu iliyoko ndani ya moyo wa mtu, ya kukubali kuwa Mungu ana mamlaka ya kusema na wewe una wajibu wa kusikiliza. Mwalimu, nitajuaje kama nina unyenyekevu huo? Nitajuaje? Dalili mojawapo ya mtu ambaye ana usikivu wa kiroho, ambaye ndani yake ana hii kitu ninayoisema, hali ya unyenyekevu iliyoko ndani ya moyo wa mtu, ya kukubali kuwa Mungu ana mamlaka ya kusema na mimi nina wajibu wa kusikiliza. Angalia dalili mojawapo, utaona akiwa anataka kufanya jambo jipya, lazima amuulize Mungu kwanza, aombe mbele za Mungu kwa maana ya kutaka kumsikiliza Mungu. Dalili nyingine, akikutana na watu wanamshauri jambo,
sio mwepesi wa kwenda kutekeleza tu ushauri bila kutafuta kujua ukweli Mungu anasema nini juu ya huo ushauri. Kwa sababu kuna watu hapa ukiwauliza, vingine wanavyokutana navyo ni kwa sababu tu walisikia ushauri wa mtu akaingia. Kwa hiyo ukishakuwa na dalili za namna hiyo, manake una hali ya unyenyekevu ndani. Mtu wa namna huu, kama ni kwenye masuala ya ibada, anapokuja kutoa sadaka, anamuuliza Mungu, nikutolee nini? Hata kama atasikia sauti ya moja kwa moja, anakuwa anasikia moyo wake pia. Ndio dalili alizonazo, moyo wa unyenyekevu, wa kujua Mungu ana mamlaka ya kusema, mimi nina wajibu wa kusikiliza. Kwa anakuwa amempa Mungu nafasi ya kumwamulia mambo, kumsemesha. Lakini sisi wengine tunaenda mbele, ndio unaenda kumwambia Mungu, naomba unisikilize. Yaani unataka Mungu akusikilize wewe, ila wewe sio kumsikiliza Mungu. Unajua tabia labda ya kuomba Mungu nifanyie hiki, nifanyie hiki, alafu wewe husikilizi, ni tabia ya kiburi pia. Yaani wewe unamuomba Mungu alafu huna muda wa kutaka kumsikiliza. Kwa sababu mtu aliye na muda wa kutaka kumsikiliza, hadi kwenye maamuzi utasikia anasema, Mungu, hivi jambo hili wanalonishauri litakufurahisha au linanifurahisha mimi tu? Hivi jambo hili litakupendeza au linanipendeza mimi tu? Kwa sababu kuna jambo watu wanaweza wakawazia vyema tu, afu kama unamsikiliza Mungu, saa nyingine atakwambia usifanye hicho, hata kama ni kitu kizuri. Wanataka wakupe, alafu wewe unakataa, na unakihitaji ila unakataa, kwa sababu umeenda kuomba. Na kuna kitu watu wanaweza wakakuahidi, tunataka tukupatie hiki, ukawambia subirieni kwanza, subiri tuombe. Unaenda kuomba, unaomba. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Maana ya 6, andika haraka haraka, tunamalizia. Usikivu. Tena hili ni nzuri sana, isikilize kwa makini. Maana ya 6. Haya maelezo nayokupa, najaribu kufafanua hizi maana ninazokupa, ni jambo la muhimu sana. Maana ya 6, usikivu wa kiroho ni mwitikio wa kiimani katika kutekeleza sawasawa na agizo la sauti ya Mungu ulioipokea moyoni mwako. Usikivu wa kiroho ni itikio. Sema itikio. Sema mwitikio. Ni mwitikio wa kiimani katika kutekeleza sawasawa na agizo la sauti ya Mungu ulioipokea moyoni mwako. Mwitikio wa kiimani katika kutekeleza sawasawa na agizo la sauti ya Mungu ulioipokea moyoni mwako. Waibrania 11 mstari wa 8. Waibrania 11 mstari wa 8. Mandarabasha. Waibrania 11 mstari wa 8. Waibrania 11 mstari wa 8. Maandiko yanasema 11 ule mstari wa 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Sema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Neno alipoitwa maana yake alisikia sauti ya Mungu ikimwita, lakini aliitika kwa imani. Kwa mtu maana yake alikuwa na usikivu wa kiroho. Sasa usikivu wa kiroho wa Ibrahim ni mwitikio wa imani. Kuna mambo Mungu ataongea na wewe, akili na goma inakataa, lakini inabidi uitike. Na hasa yale mambo ambayo Mungu akianza kuongea na wewe kukuletea badiliko la kimaisha, haongeagi vile vitu ulivyovizoea. Anakuja na sauti ambayo au maelekezo ambayo ili kuyatekeleza unahitaji uitikie kwa imani. Sababu saa nyingine kwanza kibinadamu yanakutisha. Unasema nitawezaje? Mimi nawezaje? Sasa nitafanyeje? Nilizoea, nafanyeje?
Ibrahim anaitwa sasa. Angalia, kwa imani aliitika atoke. Angalia, aende mahali atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Nataka kuona hii pointi ya msingi, watu wao waoni pale, asijue aendako. Umewahi kuanza safari alafu ujue unako kwenda? Kwa sababu ni rahisi kusoma maandiko hapa. Yaani wewe ujue unako kwenda alafu umelianzisha. Alafu unalianzisha, alafu sisi tunakukuta tunakwambia unaenda wapi? Unasema sijui ninako kwenda. Alafu unatujibu tu unasema Mungu amesema nitoke, ila ninako kwenda ataniambia. Kwanza tutakuonaje? Tutakuonaje? Akili zimekaa sawa? Tunakuona kama nini? Kama chizi fulani. Na kuna maisha ya kiroho, kuna vitu kwenye maisha lazima uitike kwa imani, kwa sababu Mungu atakupa alafu anakuambia anza, alafu ujue unaanzia wapi. Anakuambia hapo hapo unaanza, alafu ujui itakuwaje, yatakwendaje. Watu wengi hapo huwa hawaitiki. Wengi anakuambia tu nimemwachia Bwana. Umemwachia Bwana wakati amekwambia toka, na unasema nimemwachia Bwana. Wengi wao hawaitiki. Kuna vitu, nisikilize, mwaka huu majira yamebadilika, lazima ujifunze kuitika kwa imani. Jina la Yesu libarikiwe. Kama ni Mungu amesema, wewe anzisha, lianzishe. Itakuwaje huko mbele ya safari? Aliyesema atakwambia cha kufanya, na hiyo ndio imani. Lazima uamini Mungu amesema, na kama amesema itakavyokuwa itakuwa, lakini aliyesema ninamwamini sana. Haleluya, watu wa Mungu. Aliyesema ninafanya nini? Namwamini sana aliyesema. Lakini itakuwaje? Itakuwa itakavyokuwa, ila aliyesema namwamini sana. Mnaenda ukiwa na usikivu wa kiroho, unamwitikia Mungu kwa imani. Uko tayari kutekeleza sauti ya Mungu moyoni mwako bila kujali nini kitatokea. Ndio maana Ibrahim alipotoka alienda. Mungu anakuambia kafanye kitu fulani Mwanza, usiseme Mwanza yenyewe jamani, kwanza sina mtu wa kunipokea. Unataka nani akupokee? Nenda. Nilifundisha hapa juu ya imani, nikasema mtu mwenye imani anaweza akaenda South Africa ikiwa na Mungu, atafika pale na Mungu atamtetea na atarudi tofauti na yule alienda. Mpaka saa nyingine nakumbukaga wale wazee wa zamani, kuna wazee walikuwa hata hawajasoma. Anasema mimi naenda South, hajasoma shule, hajui Kiingereza, hajui chochote, alafu anaenda South, kazaliwa kijijini, anaamua kubeba kwamba anaenda tena kule kwetu Mbeya kule, hasa wale watu wenye Kiusa kule walikuwa naondoka kwambia naenda South. Hajui lugha, anajua Kiusa na Kiswahili kidogo, anaenda South. Lakini unakuta mzee wa watu kaenda South, ka survive, na anapokuja kurudi anarudi na briefcase. Sasa unajiuliza, hao wazee walikuwa hawana Roho Mtakatifu? Hawajajaa wengine nguvu za Mungu? Wewe pamoja na Roho Mtakatifu bado unaogopa. Tazama jirani yako, ambia wewe unaibisha ufalme, wewe unaogopaje? Yani, malizia hili jambo, usikivu wa kiroho. Hii ni maana ya 7, ndio tunaishia hapo. Usikivu wa kiroho, mandarabasha. Usiaibishe ufalme wa Mungu. Acha kuogopa, acha kuogopa. Mimi nimekuja kujifunza kitu cha ajabu. Kuna aina ya umaskini tunakuwa nao kwa sababu ya uoga tu, kabisa, uoga tu, uoga wa kufanya mambo, uoga. Zamani watu walikuwa na uoga wa kulogwa, wanasema nikifanya jambo zuri wataniua. Saizi ni waoga, yani wa kuanzisha vitu, wanasema nitaweza kweli? Sasa kwani aliyeweza alitoka wapi? Na mama hatuna hata ujasiri wa kushauri watoto, mwanangu fanya hiki, fanya. Saa nyingine wewe nguvu zako zinaweza zinaelekea mwishoni, lakini unayo hekima, mwanangu fanya hiki, fanya hiki, na maombi anavuka. Vijana wengi walioko makanisani, kwa nini wanakuwa maskini? Uoga. Jambo la mwisho, usikivu wa kiroho ni uwezo wa kutofautisha sauti ya Mungu na kelele nyingine za ulimwengu au za adui bila kujali kinachosemwa kinaonekana kama
kweli. Usikivu wa kiroho ni uwezo wa kutofautisha sauti ya Mungu na kelele nyingine za ulimwengu. Uwezo wa kutofautisha sauti ya Mungu na kelele nyingine za ulimwengu au za adui, bila kujali kinachosemwa kinaonekana kama kweli. Kwa usikivu wa kiroho ni uwezo wa kutofautisha, na hapa ndio pagumu pia, kwa sababu sauti nyingi zinazoongoza maisha ya watu sio sauti ya Mungu. Nyingi sio sauti ya Mungu, nyingine ni kelele za ulimwengu. Umeziruhusu, kwa sababu sauti yoyote ambayo imepata nafasi kwenye maisha yako ndio inaotawala maisha yako, na roho iliyoko nyuma ya sauti ndio inatawala. Hujawahi kuona wengine mapito wanayopitia ndio yana sauti kuliko hata Mungu? Wengine magonjwa, wengine majaribu wanayopitia, wengine mazingira waliokulia ndio yana sauti kwenye maisha yao kuliko hata Mungu. Wengine kelele za wanadamu. Ndio Paulo anasema sauti ni nyingi na kila sauti ina maana. Ndio maana jifunze kuwa na usikivu wa kiroho, kutambua sauti. Inaitwa discernment. Uwezo huu unaletwa na Roho Mtakatifu, na hii ni kalama kabisa. Tena inaitwa kalama ya kupambanua roho, discernment. Kalama ya kupambanua roho inakusaidia ujue sauti, kwa sababu wengine kilichowapoteza sauti za hila. Mtu anakuja anakushauri ni kana kwamba anakupenda, kumbe anakuchochea. Usisikilize kelele za ulimwengu, unachelewesha maendeleo. Kuna wanawake mnachelewesha miujiza ya familia, mnachelewesha. Mmesikia sauti nyingi. Mwalimu, unaongea hivyo, sifikiri nabahatisha ninachoongea, naongea kile ambacho Roho Mtakatifu ananiambia. Andika Matendo ya Mitume 16 mstari wa 14 hadi wa 18. Andika na Yohana 10:27. Nimemaliza na kumaliza hapo. Yohana 10:27, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 14 hadi wa 18, na Yohana 10 mstari wa 27. Uwezo wa kutofautisha sauti ya Mungu na kelele nyingine za ulimwengu na za adui na sauti ya adui. Ukisoma kwenye Biblia, watu wa Mungu, sina muda mwingi wa kukwambia, kilichowakwamisha wana wa Israeli ni taarifa tu, sauti. Kilichomwondoa Sauli, mfalme yule wa kwanza wa Israeli, kwenye kiti ni sauti. Alisikia sauti za wanadamu, akaacha kuisikia sauti ya Mungu. Wana wa Israeli walisikia sauti za wapelelezi, wakasahau Mungu alichowaahidi, wakanung'unika na kukata tamaa. Sauti. Yohana ile 10 mstari wa 27 anazungumza juu ya sauti. Sauti. Yesu anazungumza juu ya kondoo wake. Angalia, namalizia hapo 10:27. 10:27, umeiona 27? Anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Anasema kondoo wangu waisikia nini? Waisikia nini? Waisikia sauti yangu. Alafu anasema, nami nawajua, nao wanifuata. Kwa nini wanamfuata? Kwa sababu wanaisikia sauti yake. Sasa huwezi kuisikia sauti ambayo huijui. Ukisoma kwenye Matendo utaona kuna kijakazi mmoja hivi ambaye alikuwa na pepo. Sema pepo. Pepo la uaguzi. Lakini aliyokuwa anayaongea ya kweli kabisa, si ya kweli yale katibu. Hawa ni watumishi wa Mungu waliotumwa na kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Anaongea ya kweli. Anawataja wakina Paulo. Akawa anafanya. Tena Biblia inasema alifanya hivyo siku nyingi. Lakini siku moja, kwa sababu Paulo ana uwezo wa kutofautisha sauti ya Mungu na ya adui, alipomsikiliza namna hii, akamgeukia akasema, pepo
likatoka ndani ya huyu mtu, akafunguliwa, na alikuwa na pepo la uaguzi. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaja akaongea, unafikiri ni mtu anaongea, kumbe ni pepo ndani yake linaongea. Kwa sababu shetani akitaka kupitisha sauti, usifikiri atakuja tu kwenye ndoto, nimeongea na wewe, mimi ni shetani. Utakubali wewe? Nakuuliza, utakubali? Yaani shetani anakuja kabisa asema mimi ni shetani, na afanyi hivyo. Anaweza kaingia kwa watu kabisa ambao labda unaishi nao, wengine ni watu ambao ni wa familia yako, anaingiza ndani yake sauti yake, alafu anakuja kuongea, unafikiri ni wao, kumbe ni sauti ya shetani. Wengine wanakushambulia, unafikiri ni wao, kumbe ni shetani anatafuta kukuzofisha. Unaanza, ana lengo lake uwe na uchungu ndani, uanze kuwakasirikia watu, kusema yani mimi dada yangu ni mtu mbaya sana, dada yangu. Ukiweka tu ile dada yangu ni mtu mbaya, shetani ameshafanikiwa, kwa sababu lengo lake ilikuwa mtumie dada yako ili anapoongea yeye unafikiri ni yeye, kumbe ni shetani, ni pepo linaongea ndani ya dada yako. Wewe ulipopokea yale na ukaingiza moyoni, ukasema dada yangu anipendi, ukaingiza uchungu, na shetani amefanikiwa lengo lake la kupata uchungu moyoni mwako. Ulipopata uchungu, ukawa huwezi tena kuomba vizuri, huwezi kuwa na amani na dada yako, tayari shetani akafanya nini? Akafanikiwa. Kwa hiyo unapoomba, unapojifunza juu ya usikivu, lazima uombe. Lango hili la usikivu kufunguka ndani yako, lazima uombe, Roho Mtakatifu nipe uwezo wa kutofautisha sauti. Nataka niwaambie, kuna watu sio kwamba wanaumwa, ila zilikuja sauti zilizobeba magonjwa ndani yao, sababu kuna mlango. Na watu wengi ndio hivyo. Mimi nakuombea jioni ya leo, nasema kila sauti ambayo imepenya kwenye maisha yako na kuyafanya maisha yako yawe hivyo, leo isiwe na nguvu tena katika jina la Yesu. Nasema leo isiwe na nguvu. Iwe ulisikia kanisani, iwe ulisikia mtaani, iwe ulisikia unasafiri, iwe ulisikia kwa ndugu, iwe ulisikia kwa mke wako, iwe ilisikia kwa mume wako, lakini nasema leo kwenye hii madhabahu, hiyo sauti isiwe na nguvu tena katika jina la Yesu. Ndio, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Sauti hiyo isiwe na nguvu. Uko tayari kuomba, mtu wa Mungu? Uko tayari kuomba, mtu wa Mungu? Usiruhusu sauti ya magonjwa ikawa na nguvu ndani yako kuliko sauti ya Mungu. Hata kama mwili wako unauma, usije ukasema yani mimi. Hapana, hapana. Mwambie no. Mungu hajasema hivyo. Hajasema hivyo. Nataka ufuatane na mimi maombi haya kama uko tayari. Mandorobo shikiri andaraba saka yantaraba korabasa. Usiombe kama vile na kesho utaomba. Omba kama vile hautaomba, watu wa Mungu. Kukosa usikivu wa rohoni kumetuzuia vitu vingi kwenye maisha yetu. Kumeleta uoga. Tumejikuta tumepokea sauti na makelele mengi. Tumeailisha vitu ambavyo hatukupaswa kuailisha kwenye maisha yetu, na adui anacheka, wachawi wanafurahi, mapepo yanafanya sherehe kwamba hata kaa toke, kwa sababu anaamini tulichomwambia. Yanasema kwenye hili eneo atakwama tu, kwa kuwa anaamini tulichomwambia. Na mimi nimetumwa majira haya kwamba hicho walichokwambia hakitakaa tena kwenye maisha yako. Bwana anaileta sauti mpya tena, na hizo sauti walizoziachilia zinakoma. Hata kama zilisemwa kwenye kanisa, hata kama zilisemwa na watu unaoamini, hata kama zilisemwa kwenye maombi wakati wanakuombea, lakini hizo sauti hazitakuwa na nguvu. Sauti ya Mungu peke yake ndiyo itapenya, kwa kuwa yenyewe imebeba nguvu ya ufufuo, nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji, nguvu ya maisha mapya, nguvu ya majira mapya. Hiyo sauti ndani yake imebeba moto, ikipita kwenye maisha yako, kila kilichozuia hakitazuia tena. Ni kama vile wana wa Israeli, sauti ya mfalme, sauti kuu ya mfalme ilikuwa katikati yao. Yule Balaamu
Wataalamu wakakiri, akasema hawa hawawezi kulaniwa, siwezi kuwaloga, kwa kuwa iko sauti kuu ya mfalme kwenye maisha yao. Na mimi jioni ya leo tunapoomba maombi haya, sauti kuu ya Mungu aliye hai ikapenye kwenye maisha yako. Kila kilichozuiliwa na sauti za kipepo, na sauti za wachawi, na sauti za ulimwengu, na sauti za wanadamu, kinaenda kuachiliwa, sio kesho, jioni ya leo. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Mapepo yanaelewa lugha ninayozungumza, mizimu inaelewa lugha ninayozungumza, shetani anaelewa ninachosema, kuzimu anaelewa ninachomaanisha. Huo mtego waliotumia kuitega nafsi yako hawataweza, kwa kuwa wanaelewa ninachomaanisha. Hiyo sauti walioiacha ikae ili nyanyase maisha yako, inapoondoka, na kila kilicholetwa na hiyo sauti kinaondoka. Kila kilicholetwa na hayo makelele kinaondoka mama, kinaondoka kwenye mwili wako, kinaondoka kwenye maisha yako, kinaondoka kwenye familia, kinaondoka kwenye roho yako, kinaondoka kwenye nafsi yako, kinaondoka. Kila kilicholetwa na hiyo sauti kinaondoka, na kila roho iliyoletwa na hiyo sauti inaondoka. Magonjwa yaliyoletwa na hiyo sauti yanaondoka, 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 yanaondoka. Hilo zuio lililoletwa na hiyo sauti, jioni ya leo inaondoka, inaondoka, inaondoka. Mandarabasha, mandarabashana, mandarabashana rabakorabasa. Hiyo sauti inayopita kwenye ndoto, inayopita kwenye mawazo, inayopita kwenye ndoto, inayopita kwenye mawazo, hiyo sauti, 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 hiyo sauti iliyobeba mauti, hiyo sauti za wanadamu, hayo makelele ya ulimwengu, hiyo sauti iliyobeba zuio, hiyo sauti iliyobeba laana, hiyo sauti iliyobeba kukatisha tamaa, hiyo sauti iliyobeba umasikini, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, hiyo sauti inakuachia, inaachia nafsi yako, inaachia maisha yako, inaachia. Manarabasha, kama vile Ezekieli alivyotabiria mifupa. Ile sauti ya Mungu ndani ya Ezekieli alivyoitabiria mifupa iliyokuwa imekufa ipate kuishi tena, ili matumaini yarejee Israeli. Ndivyo ambavyo jioni ya leo iko sauti ya unabii kwenye maisha yako, kwamba kila kilichokufa baada ya sauti ya Mungu kupenya kitapokea uzima, kitapokea uhai tena, kitapokea uzima kwenye maisha yako. Kila kilichopotea kinarudishwa kwa oda ya sauti ya Mungu aliye hai. Kadorobo sandarapakora rimandarabasaya risandarapakora basaya. Nyosha mikono yako, fuatana sasa na mimi maombi haya. Sema, e Mungu aliye hai, e Mungu aliye hai, wewe ndiwe Mungu peke yako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiye Mungu wa kweli uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ndiye Mungu wa kweli unayewapenda watu wako. Unanipenda na mimi,
Mungu uliye hai, jioni ya leo ninainua mikono yangu, sala ya kusalenda. Ninaomba toba, ninatubu Bwana juu ya kila uovu uliofungua mlango wa sauti za kipepo, wa sauti za wanadamu, wa sauti za kuzimu, wa sauti za adui, wa sauti za magonjwa, wa sauti, mlango wa sauti za umaskini, za laana, za wachawi, za waganga. Jioni ya leo ninaomba toba, ninatubu Bwana kila uovu, kila dhambi inayotoa uhalali juu ya hizo sauti. Ninaomba toba. Sauti yoyote ya makosa ya zamani, sauti yoyote ya dhambi nilizowahi kutenda zamani, inayopita ili kunyanyasa maisha yangu, jioni ya leo ninatubu Bwana, ninatubu Bwana, ninatubu Bwana, ninatubu Bwana, ninatubu Bwana, ninatubu Bwana, ninatubu Bwana. Ninaiachilia damu ya Yesu iondoe uo uhalali kwenye maisha yangu, uo uhalali wa sauti zisizo za Mungu kwenye maisha yangu. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye moyo wangu, kwenye fikra zangu, kwenye fahamu zangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu. Ninaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iondoe huo uhalali wa hizo sauti kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu iondoe huo uhalali wa sauti za mauti, sauti ya mauti kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu. Hiyo sauti uhalali wake unaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo sauti ya mauti ya familia, mauti ya ndoa, mauti ya ndoa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo sauti inaondolewa uhalali wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe sauti, ninaondoa uhalali wako, sauti ya mauti ya uchumi, mauti ya afya, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ewe sauti yoyote ya adui, sauti yoyote ya shetani, sauti yoyote ya magonjwa, jioni ya leo, ewe sauti ya miungu, ewe sauti ya mizimu, jioni ya leo, toka kwenye moyo wangu,
achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Kataa hiyo sauti, kataa hiyo sauti. Yesu, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, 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 moto kwa damu ya Yesu. Endelea. Yes, yes. Ninafungua lango la uchumi, ninafungua lango la ndoa, ninafungua hayo malango ambayo ninyi roho umeshikilia. Napasua, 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 napasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Yes, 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 yes. Nafsi yako inaachiliwa, nafsi yako inafunguka. Haya, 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 achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia, achia moyo sasa. In Jesus. Haya, wewe roho, mwachie, mwachie. Mshike kifuani mama, mshike kifuani. In Jesus. Ninapita kwa mwili, kwenye hiyo nafsi, kwenye maisha ya huyo mwanamke, kwenye ndoa yake, kule nyumbani kwake. Haya, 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 haya. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa damu ya Yesu. Yes. Funguka. Asante e Bwana, kwa kuwa kila sauti iliyokuwa inatawala kinyume cha sauti yako umeiondoa.